wiki jana na wiki hii tuko na hii mswada inaitwa finance bill, si ndio? Na sio finance bill peke yake. Finance bill ni ile tu imeza imeleta vitu zimekuwa mbele. Lakini sababu gani finance bill inakuwa shida? Mimi kama David Ochieng mwaka jana nilikaa na rais kuhusu finance bill ya mwaka jana. And he convinced me that as a president, if we allow him to have his housing levy, if we allowed him to have the social insurance health system, if we allowed him to have NSF going up, he's going to build this country, reduce our debt. Na mwaka jana mimi nilipiga ndio. Mwaka huu sikutegemea kwamba tena tutapeleka ushuru juu. Mwaka huu nilikuwa nategemea kwamba tutapata wananchi nafuu. Tuambie kwamba mwaka huu hakuna finance bill, tunafanya mambo inaitwa consolidating our economic policy. Lakini nilikuwa ni kama siko nafikiria vizuri. Nikaangalia ile finance bill ile imeletwa mwaka huu. Mimi nikasema kwamba ndio rais rafiki yangu. Rais ni mtu mheshimu sana, lakini mwaka huu nimesema kwamba wa Kenya wapewe nafuu. Kwa sababu mimi nasema kwamba wiki jana nilipiga no, wiki pia nitapiga no. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba tungependa wananchi wasikizwe. Tungependa wananchi sauti zao zifanye nini? Zisikizwe. Tunaweza kuwa kwamba we may be right, but we must not be right all the time. Pia wanyonge wasikizwe. Wale wanaumia wasikizwe. I want to say this, but this time is not the time to give Kenyans more burdens. This is a time to give Kenyans relief. It's a time for us to consolidate our economic policy and ensure that the policies we've made are giving us benefits. Sio kila mwaka unaweka tax, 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 tax. Tutapata kazi siku gani? Watafika muko, atanipatia nafasi siku moja niwe rais ya nchi hii. Mimi niwaambie ni kwamba mambo ya ukabila hizi unajua sasa mimi pia niko hapo tu hapo chini, niko hapo tu Gen Z hapo ndio mimi niko. Na nikipata uongozi na kuambia kwamba mimi sitafanya mambo ya ukabila, nitakuwa nakaa chini kama rais nasema kila kabila apate waziri moja. Penye inaishia eh? Mjaluo apate moja, Mluya apate moja, Mkisia apate moja, Msabaota apate moja, Mkalenjin apate moja, penye inaishia wale wote apate waziri, tunapatia PS 22 katika kila kabila itapatia ministry. So that everybody, kila mtu awe anajivunia kuwa Mkenya na kila mtu awe na nafasi ya kuwa waziri na kuserve this country in the capacity of being minister. Mimi nikiwa rais na nipate nafasi ya kuwa rais ya nchi hii, I will ensure that the CEOs of parastatals, those who head our government, are people who come from all communities, so that isiwe kwamba unajua juzi mimi nimekuwa bunge na nimekuwa nalalamika sana kusangalia vile tunaajiri. Kunaajiri walimu 1046, lakini ukiangalia vile wameajiriwa utapata kwamba out of the 46,000, 20,000 zimeenda community mbili peke yake, alafu Kenya wengine wanakubaki na hiyo 26. Nataka kushukuru president kwa kusema ya kwamba ataongea na vijana. Yes. Hivyo ndio inatakikana. Ndio. Inatakikana kabla hatujaweka finance bill tunaongea na wananchi. Shikarikario. Kwa maana wananchi ndio wanajua mahali kiatu inawauma. Ndio mimi nasema Mr. President, shida ni mingi. Ongea na vijana vile umesema, na tuendelee mbele na Kenya. Ndio governor. Na mimi nasema hivi. Tukiwa na finance bill. Yes. Hawa watoto wametuonyesha dalili ya mvua ni mawingu. Mimi nasema tukipangia Kenya, tukipangia madarasa na vitu vingine, pia tupangie maslahi ya mwananchi. Kabisa. Finance bill inatakana iangalie gharama ya maisha. Bunda amechoka. Bunda amechoka.
Sasa hili ni mtu anafanya 2027. Simfanye sasa hivi.